Karibu kiti. Utapewa nini? I'd rather be. Oh na na na, oh na na na. There's no place I'd rather be. Oh na na na. Even die. Sijui kama na kesho, kaningali na uwezo wa kuifanya nitaifanya hadi mwisho. Mwamini huyo devil, simogopi shetani. Sa God yuko nami hadi kifo. Kanta na kesho, kesho. Nipe nguvu na uwezo wa kuifanya na kili za mzee. Daima ni wewe, hey. Imara na usiniangushe, hey. Hey. Na naona saa, kila siku ni za wanto kama Shikama. It's okay, hey. Hey, DJ, DJ, what are they trying to prove? That you are jobless? Our contestants were I Can Sing TV show, Nebogake KTN, and you know the grand finale is just about to be, I think I'm interested in the